laisse d'ifo. Kavali sikujua, unanipenda mi. Sikujua, unanijali. I wish you ningejua mi. No, no, singefuata ya dunia. Kavali sikujua, unanipenda mi. Sikujua, unanijali. I wish you ningejua mi. No, no, singefuata ya dunia. Nina live ka bandit. Upendo wako kwangu my god, uko legit. Na miss nimekosa kila time my god. But still, uko nami niki rise and fall. Niki do the dance na niki mix na was. Niki kosa kila time, una take me back. Take yeah, mini kama, the prodigal son. Nina kosa, still una take me back. Na niki backs like god, unapenda mi bado. Hakuna mwingine, we uka melegado yeah. Siku jua, unanipenda mi. Siku jua, unanijali. I wish you ninge jua mi. No, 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 no. Singefuata ya dunia. Kavali sikujua, unanipenda mi. Sikujua, unanijali. I wish you ningejua mi. No, no, singefuata ya dunia. Nina mafans kibao. IG followers ni matao. FB, Twitter, likes no zao. Na hata sina pesa ya kulipia makao. Sikujua kwa kupendo si haba. Na kama ningejua singepotea baba. Na kama ningejua singeteseka hapa. Ningangane ati ndio nijulikane. Nionyeshe Kenya I'm supposed to see. Cause najua ya dunia vanity. Nina mafans kibao. IG followers ni matao. FB, Twitter, likes ndo zao. Na hata sina pesa ya kulipia makao. Sikujua kwa kupendo si haba. Na kama ningejua singepotea baba. Na kama ningejua singeteseka hapa. Tiningangane ndiyo nijulikane. Nionyeshe kisa people. Hey, ni Blessed Ifo hapa. Msani wa God. Yeah. Kuna ngoma nimefanya na jita sikujua. Yeah. Viki Pondi sinda miproduce. Na before nifanyo ngoma, as in, sikuwa najua Christ vipoa. So, niseme nikani likuwa nime backslide, likuwa nimepotia njia kiasi. But, since ni duyo ngoma, nime change kiasi, cause sikuwa najua kenye nafanya kwa life. But, nowadays, nime badilika tu sana, una check. So, hii ngoma inajita sikujua, ina come soon. Nimefanya audio date 15. Feb, mkuwe tu patient kwa zikitu poa na kamu najua itakuwa poa na itakuwa na obamba. Yeah, what's up? Yo, it's your boy Jay called Swahili. Now we represent Christ to the fullest. I'll see you. Okay, me best blessed default right man working by and jitona tukwa kurumoje pistol unit. I'm about to represent Mtala Kisam. So it's just a menye video shoot ya sikujua. Ilikuwa poa sana. Ngomi me bless wase wengi though. So any video tuwa sana ngoje. Through grace of God, yongoma mino ni kienda fajo. Blessed Divo tumetoka naye fa. Na nyaya mimi napenda video yo boy manze ya kofit ponele strength yani. Yeah, naweza sema vitu most sijui na kwa inspiration kutoka kwa God ama nini. Cause yenyewe yeye uko positive siku zote na vitu zenyewe yeye uangalia mbele. So nasema hizo kwa njia yake ya ku make winners na kupatia wase message of God. So tunatarajia kitu big sana na support kutoka kwa fans. Though audio imefanya poa, so video inangojewa cash. Sinajua. So si nyenye tuzidi tu kupray tukiwa kwa kitakuwa poa na God nyenye. Ni aje wase mi hapa ni DJ Klax. De kuongelea story ya shoot ya Blessed Difo sikujua. Hiyo ngoma ina come. Hiyo ngoma ni kali. Napiganae show mob sana. Ni mse fiti sana. Ngojeni hiyo vida. Audio nishasikia fiti. Ngojeni vida. Peace. Yo, what's up 254? This is your boy Louie. And hapa tuko kusupport Blessed Difo man.
Blessed Defo ni mzee wa bidii sana, tumtambua, tukafaa sana mzee. Okay, yo video sikujua. There are some challenges whereby nilifaa ku provide some cameras and kuna stuff really happen. Msiba bana, ikabidi kumenda hivi hivi, but you God ni great, bado alisaidia, shoot ilienda vile ilienda man, and I thank him for that. Big up Blessed Defo, uni msee mwenye anaenda faa sana, according to vile nini yake, talent yake imekuja, uni msee mbigi, ni msee anaenda faa, it's the next big thing man, so watch out for Blessed Defo. Na salimu nyote, kwa majina ni Jano Omondi, nimetoka mtawa la Kisama, nimeokoka Yesu ni Bwana. Tunashiriki na ndugu yetu Blessed Defo. Siku nyingi amekuwa akifanya mziki, ndio juzi juzi akafanya ngoma, ndio saa tulimsaidia, video ikatoka mzuri, nini shoot ilitoka mzuri, itakuwa kitu mzuri, tungoje tu. Tunamshukuru Mungu kwa kusaidia, ametupa uhai na tunajua kitu mzuri inakuja. Asanteni tena nyote. Ya ndogo Slim hapa, yule mdogo wao. Basi leo nimetulis na mtu wangu wa nguvu Blessed Defo. Nimefanya video azimu, video kali, hii ni kitu mbaya jo. Na mimi ningependa kuambia jo, tazameni hii video cho, hii video ni azimu kali bana jo. Blessed Defo amefanya kazi nzuri, na kazi nzuri kama imefanywa mpaka sisi tuunge mkono. Santini na muochi video. Shambab. Mimi ni director Kene. Tunaongelea video Defo. Video ilikuwa poa, ilikuwa kwa shoot. Everything ilienda poa. Shots zilikuwa kali nini. Just watch out for a good thing and lazima product itakuwa poa. Watch out. So hiyo video imefanywa na Lightcast Media, Martin Orondo. Hiyo day wasi wali come a bit late, tukaanza shoot late. But ilikama ika happen, wacheki. But kuchoka nayo, sasa sikuwa najua video inachokesha hivyo. Unarudia, yani unarudia ngomako mara kaa 10 unacheki. So as you know, say walichoka sana, njai kawapiga, but ilienda poa, ilienda poa. Siezi, tunashukuru tu God, ilikuwa kitu poa. At least mvua ilitufavor, ikunyesha. Location pia ilikuwa poa. So wait for something big, kitu poa ina come. Yeah. Hapa ni ngangane, ati ndio ni julikane, nionyeshe Kenya I'm supposed to see. Cause najua ya dunia vanity, na shukuru cause God your love ni free. Sikujua this way I'm supposed to be. Nakali sikujua, unanipenda mi, sikujua unanijua. I wish ningejua, no no, singefuata ya dunia. Nakali sikujua, unanipenda mi, sikujua, sikujua mie. Big up, big up.
kifo. Kusema unaenda mbali. Unaenda mbali. Mungu akubariki. Mungu akubariki.